Naam, karibu tena. Wengi wanamjua kama Rosemary George, mwimbaji wa pale New Life, na wimbo wake mkubwa umeenda eneo kubwa, umeguza mioyo ya watu. Wakaona Mungu ndani ya maisha yao. Ni ule unaimbwa yaliyoshindikana kwa mwanadamu, kwa Yesu yanaweza. Sijui kama mnafahamu huyu dada. Na atakuwa katika miongoni mwa. Ni vizuri by the way kuwatambua hawa waimbaji, kuwatambua wale wote. Vile tu pastor anaenda anatambua kundi lake, ni vizuri sana to acknowledge them, because hata wao wako katika huduma. They don't sing ili kuonekana, wanaimba ili waweze kufanya nini? Waweze kubariki mtu mahali. Usikie huyu dada akitoa yale maneno. Ni kwa nini amekuwa producer pale Mavueni? Yeye ibada yake ama service yake ama huduma yake, si watu wamuone, si watu yani wampeleka kuwe maarufu, ni kwa ajili ya utukufu wa jina la Mungu. Nataka tumsikize, narudi baadaye. Releasing a new music, yes. I'm releasing a new non-stop worship for you people. Nilisema mwaka huu, kuna wakati Mungu aliniongelesha akaniambia, I am making you a river. Yes, I am making you a river. And the more I am seeking God, the more He is filling me. Hello to you. Kayakati iwe Yesu akudhaitha, my best. The Lord bless you. Thank you so much. Sasa mimi mpaka imefika mahali sijui ni gani best yangu. Rerei Peter, hello. How are you and where are you watching me from? Tunasema yanawezekana. Your songs bless me. Oh my God. Asanti sana. I'm so much grateful. Now by the way, there is something I always tell people, I don't sing for myself. That is why so many people don't know Rosemary. By the way, go and ask people Rosemary. Na pia wewe naomba, pia wewe uwe unaweza kuona Mungu katika maisha yako. Ona Mungu katika huduma yako. Kama vile Mary. Ona Mungu. Kama wewe ni muimbaji, kama huyo Mary, George, ona Mungu katika maisha yako. Imbia Mungu kwa roho na kweli. Kama ni kuomba, kama vile mama Sara, jamani, jitume ndani, wacha mbingu zikubali maombi yako. Kama ni kuhubiri, hubiri bila kujali ni nani atatokea, ama ni nani atapokea, ama ni ujumbe gani ambao utatokea katika moyo wako, na ni nani ataupokea ule ujumbe. Okay? Ona Mungu katika ile nafasi yako ya ofisini, kazini mwako. Tamani kuona Mungu katika taifa lako. Hivi tuko hapa Open Grounds Kasarani ili tuone Mungu katika maisha yetu. Kwa sababu Biblia inasema katika kitabu cha John 10:10 kwamba shetani alikuja kuiba, kuharibu na kuua. Lakini yeye Mungu alikuja ili sisi tuwe na uhai, na si uhai peke yake, uhai kwa wingi. Tunaomba kipindi hiki cha crusade tuweze kurudishiwa, Mungu aweze kuturudishia kile ambacho shetani alikuja na kunyakua kutoka maisha yetu. Wengi wetu waliibiwa amani. Wengi wetu ndoto zetu zilizimwa kitambo. Maoni yetu yaliharibiwa na yule mwovu. Naomba Mungu aregeshe chochote kile, yule mwovu aliiba kutoka kwetu sisi. Kiregeshe chochote kile kiliibiwa kwa taifa letu, kwa familia zetu. Mungu aregeshe, kwa sababu yeye ni Mungu wa uregesho. Anaregesha maisha yetu,
anaregesha watoto wetu, anaregesha huduma zetu. Imani yetu ni hakika kwake. Kwa hivyo mtu wa Mungu, ni kesho, ni nini shetani alikuibia? Ni nini unasikia you are losing? Ni focus gani ambayo ulikuwa nayo towards Mungu na yule mwovu akaja na kunyakua? Tukutane pale kesho katika Kasarani Open Grounds, tuweze kuuliza Mungu aweze kutuhurumia, atukomboe. Kweli ya kuonana, usahau kusubscribe, kule comment chini ya video hii na kuweka bell notification on. Niposa ninapopost video related na injili, utakuwa mtu wa kwanza kuipokea. Mama Radi hapa.